Chea, umesikia? Umesikia hiyo? Chea, wacha. Hujasikia amekuja, amefika? Yesu ama shetani? Chea. Chea bado nasema yule crush wako Chea. Crush wangu? Unamaanisha ndio sijui kizungu crush, yani mtu ambaye ananivunja ama namvunja. Sijui crush ni kuvunja. Crush ni mtu ambaye ulikuwa unampenda ama mtu ambaye uaga unamtamani na unampenda sana, mwanamke Chea. Hiyo ndio crush. Mimi nawatamani wanawake wengi sana. Sasa sijui na nani yule ambaye mnamuona namtamani kushinda wengine. Chea, you are missing out mzee baba. Kuna mtoto wa kike ambaye ulitaka kumnunulia Range Rover miaka kama 5 iliyopita. Unamkumbuka? Sikutaka kumnunulia, nilimnunulia Range Rover akalikataa. Ule nani? Zari. Yes, huyo Chea sasa amefika, yuko town sasa hivi 254 Chea mzee baba. Actually nikitoka gym tu ndio mtu ameniambia. Sasa umejipangaje Chea? Nitafikiria kama niko na muda wa kufanya lolote la kumtafuta ama nitaacha aende. Okay, lakini wewe umepangaje? Labda bado una zile hisia kwake ama zilishaisha Chea? Sijai kuwa na hisia kwake. Nilikuwa tu namjaribu kumencourage kwamba anaweza okoka na Mungu amsaidie. Nilikuwa najaribu kumuonesha mambo ya dunia ni madogo mbele ya Mungu. Na sasa vipi, utamnunulia bado ile Range ama utaimpa bado ama? Wewe mbea baba, unipe muda nifikirie. Unajua umenipata kwa ghafla bro. Unajua mimi ni chairman. Nikiamua kufanya mambo lazima nifanye mambo makubwa. Okay, kwa hiyo umepanga kufanya kitu? Hapana, sijasema lolote. Mbona waambia mnapenda kuwekelea watu maneno? Unakumbuka alisema sijui alikuwa hakujui kipindi hicho alivyoulizwa kama anakujua akasema hakujui. Sasa Zari atakosa kunijua wakati Yoweri Museveni ananijua? Wewe Museveni Zari atakosaje kunijua wakati Samia Suluhu mwenyewe ananijua? Samia Suluhu tu ni rafiki yangu bana. Zari atakosaje kunijua? Bana mimi ni star bana. Yaani marais wote wa Afrika Mashariki na Kati wananifahamu. Zari akosa kunijua. Maybe mlimuuliza kama ananijua nini kimapenzi. Hiyo ni vizuri, maybe alikataa kwa sababu kimapenzi hatujuani. Ikatokea labda mkakutana, labda utamwambia nini labda? Sisi nitamwambia tu kwamba lile gari tuliuza Range Rover. Lakini tutafikiria. Mbona nyinyi wachokozi bana? Nyinyi mnanisumbua bana. Zari mwenyewe mbona anakuja Kenya bila kuharibu chama na anakuja ni chama anajipange bana. Mtu anaamka tu anaingia Kenya bila kuambia hata chama anakuja kwa nchi yake bana. Nyinyi haya. Na ulianza gym kumbe Chea? Ndio maana ninabaki handsome yangi. Lakini mbona hatuja kuona ukiunga misuli kama kina Diamond Platinumz wale? Sasa unajua wale wanaunga misuli kwa sababu wanapenda usherati. Kufungua pages za Bible unahitaji misuli baba. Sawa? Call me Uncle Ray, ele president wa Wambea 254 hasta la vista. Uhondo uliothibitishwa ndani ya Milele FM.